TVE Man Tanzania. Elimu bila mipaka. Saada wa asbabuha, wema na sababu zake. Wema umo katika njia nyingi. Albir ni wema baina yako na jamii inayokuzunguka. Alihsan ni wema baina yako na wale wanaokuzunguka kadhalika. Asaada ni wema baina yako na nafsi yako. Asaada makhfia, wema huu umefichikana. La yudra, haufahamikiwi wema huu. Illa binshirahi sadri min nafsi saidi, bali utajulikana kwa muhusika mwenyewe, kwa kule moyo wake kuwa ni mkunjufu, na yeye muhusika ndiye anayehisi asaada katika nafsi yake. Wengi katika sisi hudhani kwamba ukiruzukiwa mali nyingi na Allah subhanahu wa ta'ala ni katika wema tu. Ukiwa na watoto wengi ni katika wema sana. Ukiwa na wake wazuri ni katika wema wapekee. Ukiwa na elimu bora, ukiwa na mazingira fulani ni katika wema wapekee. Kini saada na wema si huo tu. Mtu dhaifu, yule ambaye mali zake zimepokonywa, amedhulumiwa, amefukuzwa mahali, akanyimwa cheo kizuri, anadhani kwamba wema umo katika kule kumiliki cheo na yeye kuwa na mansib na daraja kubwa katika mahali ambapo yeye ni kiongozi mathala. La aidan wa man ushriba fi qalbihi alfusuq, yule ambaye moyo wake umenyweshwa kupenda mambo ya kifasik, yara anna saada aniyati yashahawati min kulli janibin kaifa yash, kwamba wema ni yeye kuyaendea matamanio ya nafsi yake kwa vile apendavyo na kwa wakati anaoutaka yeye. Hadhihi kullaha laysat min as-saada fahasib, vyote hivi si katika wema tu. Na ukidiriki kimoja katika hivi, si kwamba ndio umeupata wema. Kumbuka ni wema ambao kila nafsi ya yeyote katika sisi inauhitajia wema huu. Sasa tasawwar, najiulize katika nafsi yako, kama si katika mali ni kwenye nini? Na kama si kwa watoto na wake ni katika nini? Innama amwalukum wa auladukum fitna, si vinginevyo bali mali zenu na watoto wenu ni fitna. Kwa hivyo si saada bado, haujawa ni mwema kwa kumiliki hivyo bado, bali hivi ni mashaqqatun wa alam, wakati ni matatizo na machungu, wa hammun wa saqam, taabu na maradhi, mut'ibul qalb, mali inachosha moyo wa mwanadamu, anaifikiria saa zote kwa kiasi gani inapungua na kwa namna gani inazidi. Pumziko hili la nafsi ya mwanadamu halionekaniwi kwa macho, yani hulidiriki kwa macho yako kwamba fulani ni Said ndio maana anang'ara uso, fulani ni mwema ndio maana anasali sana, fulani ni mwema ndio maana anatoa sana. Fahasib, la, haishi hapo. Huwezi ukaudiriki wema mzima wa mwanadamu kwa kuona tu kwa macho. Wala yuqasu bil adad, wala wema wake pia huwezi ukaupima kwa idadi ukagundua kwamba ana kiasi fulani na ujazo fulani wa wema katika mizani yake. Wala tushtara bidarahimi wa dolarati wa ghairi dhalika min al-umla, haununuliwi wema kwa dinari wala kwa dola wala kwa umla. Kwa fedha yote ambayo unaijua wewe katika fedha au katika mali, huwezi ukaununua wema ukaudiriki kwa mali zako. Ni wangapi wanaomiliki mali lakini hawana utulivu? Wangapi wenye watoto wengi lakini hawana utulivu? Wangapi wenye vio vikubwa hawana utulivu? Na wangapi wenye kumiliki wake wanaoa na kuacha lakini hawajapata saada? Safaun fi nafsi, usafi wa nafsi haumshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Unaridhika na alichokupa Allah subhanahu, una kanaa na alichokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni saada, uni wema. Warahatun fi dhamir, liwazo, pumbazo, pumziko katika nafsi yako imeridhika kwa Allah subhanahu. Watumaninatun fi lqalb, utulivu katika moyo. Kila linalokujia unajua qaddara Allahu wa ma shaa faal, kila unalolipata katika neema min ni'ami Allah subhanahu wa ta'ala, kila linalokujia katika musiba amepanga Allah subhanahu wa ta'ala. Walhudu'u fi lbal, na ukawa una utulivu wa kila lile litakalokufika mbeleni, sawaun ukakosa cheo, ukapata musiba wa kuondokewa na moja katika wapenzi wako, ukapungukiwa katika mali, ukakosa kadha wa kadha, lakini una utulivu katika nafsi. Saada ndio wema. Nani anayejua kilichofichikana katika moyo wa kila mmoja katika sisi? Allah alladhi yatawalla sarair fil, ni yeye Allah anayejua mambo yaliyofichikana katika nafsi, ndio anayejua ni nani said na ni nani shaq, nani mzuri nani muovu, nani mwenye inshirah
aliyepumzika katika nafsi yake. Nani nani mwenye dhiki katika nafsi yake? Analijua hilo Allah Subhanahu. Ndugu zangu Waislamu, tunambio sisi kila siku asubuhi. Tunakosa muda wa kusalimiana, tunakosa muda wa mapumziko, tunakosa muda wa kufanya i'tibari katika baadhi ya mambo. Tunakosa muda wa kutambuana. Kila mmoja katika sisi mbio asubuhi mpaka jioni anatafuta nini kama simali? Hajaweza kudiriki saada kwa hizi spidi zote. Kila mmoja katika sisi anakumbuka kauli ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu warda, alipoizungumzia takwa miongoni mwa sababu za takwa na miongoni mwa alama za takwa, alqanaatu min alqalil, kuridhika na kile kidogo alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hasimami khatibu katika mimbari hii au nyingine, lazima wahusie watu na takwa ipi. Muda wa kuwa sisi spidi zetu ni nyingi, na ukubwa majukumu yetu sisi ni kutafuta kile ambacho tutakiingiza katika mifuko yetu, na hatuna muda. Tutakiacha katika mgongo wa ardhi hii, tutasokotwa tukienda na ile hali ya kuwa hatuna tunachokima. Ni wangapi katika matajiri waliokosa hii neema? Ni wangapi katika wasomi waliokosa hii neema? Wewe na mimi na mwingine ambaye hakuingia hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa neema. Idiriki kwanza hii neema, itambue kwanza hii neema. Ukishatambua neema hii ya iman, unaanza kufikia sababu na njia ya kuiendea saada. Sababu za kuupata huu wema na utulivu huu, ya msingi kabisa ni imani as-sadiq al-maqrun bil a'mali as-salih, imani ya kweli, imani inayounganishwa na amali njema. Ukidiriki hii, unaanza hatua ya mwanzo ya kuiendea saada. Miongoni mwa sababu za kupata wema wa kweli, dawamu dhikrullah, ni kudumu na kukumbuka neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtaja Allah, kwa kuzitambua hizi neema na kwa kumkumbuka mwenye kuzileta hizi neema. Sikubaki tu subhanallah ukaruka mpaka juu, alhamdulillah ukafanya ufanyavyo, la, bali maneno haya ni moja katika sababu ya kupitia. Lakini i'tirafu na dawamu dhikri ya kweli yatakiwa itoke kwenye nafsi yako. Ikitoka kweli kwenye kifua, itathibitishwa na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala bidhikrillah tatma'innu as-sa'ada al-haqiqiyya, wema wa kweli safa'un fi nafsi, utakasifu, ukunjufu, inshirah, raha, utulivu wa nafsi. Hii ndio saada. Wala yamla ujaufa bin adama illa turab, wala hakuna kitakachoweza kujaza tumbo la mwanadamu kwa kutafuta wema na mali nyingi, bali ni mchanga wa kaburini, huenda ndio itakuwa kamilisho la kuweza kulijaza tumbo. Lakini yote haya ndivyo anavyoishi mwanadamu, ndivyo anavyojidanganya mwanadamu. Lakini akirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayatubu Allah ala man taba, Allah Subhanahu wa Ta'ala humsamehe kila yule ambaye anatubia kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. TV Iman Tanzania. Elimu bila mipaka.